sana kwanza nimefunza mengi sana kukutana na watu mbalimbali viongozi kutoka serikalini makamu mkuu wa chuo naye tulikuwa naye kwa hiyo ni event ambayo imejenga historia kwa kweli imejenga historia kubwa sana ndani ya chuo kikuu na imeleta faraja miongoni mwetu Karibu sana bwana Lenka, unakaribishwa pia kuperuzi katika jengo la Mondeo. Ya, unaweza kuona matukio yote haya. Na pia mtazamaji, usikose kuangalia kuperuzi katika blog yetu ambayo ni thenoymedia.blogspot. Karibu sana katika media yetu tunatumia kutangaza taarifa mbalimbali, events mbalimbali ambazo zinatokea katika soko la Mtumba. Pia usahau. Just tune in on the blogspot.